mitaa, muna mabalozi, muna maaskari, muna kila aina ya njia ya kuweza kupata intelligence. Muna njia ya kusikiza simu za Abdulswamad, muna njia ya kusikiza simu za Mama Zamzam na simu za seneta. Mshindwa gani kuweza kushika wale walanguzi wa madawa ya kulevya? Till when will you continue deceiving the people of Mombasa? Till when will we continue with this downward trend ya kukaa kila siku kuhadaa watu? Ati oh, tutafanya, tutafanya, tutafanya. We are telling you now, fanyeni muwashike. Mimi nawaambia serikali, ikiwa mumeshindwa na haya mambo ya madawa ya kulevya na majanga ya madawa ya kulevya, you have one option, and the constitution of this country gives you that power. All you have to do is say, Gavana wa jimbo la Mombasa, yale unaoyafanya wayafanya vipi? Tutawaonesha jinsi ya kuweza kuyafanya.